ati wanatuambia ati wako na system, ati wako na deep state, ati wako na magodfather. Sisi tunawaambia hiyo system yenu na hiyo deep state yenu na hiyo mambo yenu ya magodfather, sisi tutakutana na nyinyi kama wananchi wa Kenya na God the Father. Na mimi nataka niwaambie wawache vitisho. Ama niaje? Ati watu wanakuja kutisha wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hawa marafiki, wacheni vitisho, wacheni madharau, wacheni kiburi. Sisi ni wa Kenya na hakuna mahali mtatupeleka. Ama niaje? Watu wawache kutuuzia uoga. Sisi hatuna biashara na uoga. Sisi tunataka kupanga vile kila Mkenya atafaidika katika nchi yake.